tunapika pilau leo. Kwa kuanza habari zenu wazima jamani. Haya tunaendelea maana niliambiwa sisalimiagi jamani. Tunaanza na vitunguu. Vitunguu mafuta, pilau ili litubu linahitaji vitunguu vya kutosha na mafuta jamani. Mafuta ya kula. Maana mimi najua nafuzangu mtanuza mafuta ya nini? Mtaambia mafuta ya nazi mwisho wa siku, mafuta ya kula ya kupikia. Kaanga kidogo vitunguu vyako, visiwe vya brown sana. Kwa sababu tunaanza kukaanga nyama. Ukivifanya vikiwa vya brown, baadaye vitakuja vitaungua. Ukiangalia hii process utanielewa. Chukua hivyo vitunguu, tia na nyama, kaanga. Kaanga, kaanga mpaka utaviona vitunguu vimekuwa tayari vya brown kabisa na nyama pia na wenyewe imeshaanza kutubu na vitunguu. Nyama yangu tayari hapo nilishaichemsha pembeni jamani. Maana wanafunzi wa humu hawapendagi kujiongeza. Tunapapa nyama nilishaichemsha pembeni. Nyama yangu hiyo mimi ilikuwa ni mbuzi. Baada kukaanga hapo mpaka nimeona vitunguu vimekuwa vya brown, nikatia hiyo kitunguu swaumu tangawizi na giligilani. Nimetwanga pamoja na humo nimetwangia na chumvi. Sio nimeeleweka. Ndio maana hapo mnioni tena nikiweka chumvi, nimetwangia kwenye vitunguu swaumu. Unakaanga. Kaanga dada. Baada hapo tia hoho na carrot. Nyinyi mnachekaga nikisema hoho. Ila ndio hivyo hoho. Tieni hizo hoho na carrot jamani pia ukaangie. Na vitunguu swaumu sianza kutia pale mara kwanza kwa sababu ukivitia mapema vitunguu swaumu vinaganda kwenye sufuria. Sawa? Ehe, kwa fuatisheni process wanafunzi wangu. Baada hapo huo ni uzile simba mbili na pilau masala. Uzile nyinyi mnaita nini? Binzari nyembamba, hiyo simba mbili ni curry powder na pilau masala. Mimi pilau masala waga natengenezaga mwenyewe. Za dukani naonaga zinanuka kiungulia, sielewe age, lakini mimi sizipendi. Kwa natengenezaga mwenyewe nyumbani. Kaanga kaanga hapo ukimaliza unatiamo nini? Mchele. Kaanga mchele huo dada. So unatia mimaji mbwa, mimaji chemsha pembeni na nyama yako. Sijui nimeeleweka. Ehe. Kwenye pilau pia ili pilau liwe zuri, yani ni bora uweke supu kuliko kuweka tu maji ya kawaida. Pilau lako linakuwa liko zabwa, mtoto wa kike. Jiongeze. Sawa? Mhm. Kwa tia mchele wako, kaanga kaanga ukimaliza, tia maji ya supu ambayo umechemshia nyama. Sijui nimeeleweka. Na mchele, kwenye mchele, mchele kila siku unatofautiana. Usije ukatia maji mengi, baba lako likatota. Sijui mnanielewa nikisema kutota. Ndio hivyo hivyo. Tia maji yako kiasi, funika wali wako. Maji moto mdogo mdogo, punguza moto. Maji yakikauka, unaangalia wali wako, kama bado una kiini unaongeza ndo maji yako ya pembeni ambayo umechemsha yale ya kawaida sasa. Ndio unaweka. Hapo nimeweka viazi mwishoni kwa sababu ukiweka mwanzo ni viazi vinabugujuka jamani. Mhm. Viazi unaweka hapo na vinaiva tu vizuri. Wajuaje humu mimi nawajua. Eka viazi mara kwanza vitakuwa vipi? Vinaiva vizuri. Acha hapo wali wako mpaka ukauke maji. Ukishakauka moto mdogo mdogo. Mimi foil nilikuwa sina. Jamani, hapo foil nilikuwa sina. Nyie mabwana afya. Nylon sio mzuri kwa afya. Sawa ndio, lakini sisi mpaka tumekuwa tunatumia ama nylon. Sasa mimi ndio hivyo nimejiongeza. Kana ninavyoambiaga na nyinyi mjiongeze. Sina fueli nifanyeje? Nimechukua hiyo mfuko nimeweka hapo. Mhm. Baadaye nikaugeuza wali wangu kuna uangalia umeiva hujaiva. Mimi nikaona bado ulikuwa una kiini. Baada kugeuza. Kwa hiyo nikachukua maji ya moto, sio maji ya baridi, maji ya moto. Unanyunyulizia tena hapo. Nadhani mmenielewa. Mhm. Chukua vimaji vyako vya moto kama umeona wali wako bado una nini? Una kiini. Kama unaweza kupima maji wewe mchele wako ni ule ule wa kila siku ni vizuri pia. Lakini maji yasiwe tu maji ya kawaida, tia maji ya supu ndio pilau lako linakuwa liko vizuri. Umeona mimi hapo nikanyunyuzia vimaji kidogo. Nikafunika tena nailoni langu. Mabwana afya, naomba mniache. Ehe, chukua foil kama unayo funika. Baada ya dakika zako 2 3 4 5 unaangalia tena. Mimi safari hii nimuangalia nikaona pilau langu limetubu, pilau linanukia dada, pilau linavutia, viazi vimeiva kama hivyo mnavyoona. Maana nyinyi mtasikia, viazi mbona havijaiva? Vimekuiva dada. Mhm. Kwa muda gani nimepika sijui, jiongeze mtoto wa kike. Nawapenda sana, jifunzeni wanafunzi wangu. Okay, bye.